Hali ya hewa ilikuwa sawa tu hapa Vancouver. Ila hali ilikuwa tamu zaidi kwa hawa wapendanao, Mwamba Alice na bibie Jenny. By the way, wawili hawa hawana muda mrefu penzini, ni juzi tu ndo walikutana kwa mara ya kwanza kwenye lifti. Hey, hi, na ndo hivyo tena nyoyo zao zikavutana mahala. So kesho yake wakutana tena, na ndo ikawa tena na tena, kisha ndo hivyo wakajikuta wamekuwa pamoja tena, na love ikawa in the air. Zaidi ya simulizi ya Bima Zoea, mtoto mzee mito mingi na Mwamba Ngoswe baharia. Kwa Mwamba Alice, hii ndo ilikuwa mara yake ya kwanza kujihisi kupenda kiasi hiki, na kiapo ambacho alikiweka Mwamba ni kutotaka kumpoteza ubibie by fire by force, na ikiwezekana faster waoane kabisa. Lakini kwa upande wa Jenny, yeye amewahi kupenda, amewahi kuwa in love na mtu before, ingawa tujui ni nani mtu huyo na nini kilitokea baina yao, lakini ndo hivyo tena, maisha yake ameshasonga na ndo yuko na Mwamba hivi sasa Alice, na tangu amekutana siku mbili hizi kila kitu kwake kimebadilika ubibie, anajisikia vizuri na hataki kumkosa huyu Mwamba, iwe kwa kimbunga dherehisha au tufani bahisha, noma sana. Sasa hii leo wawili hawa wako safarini bwana, na safari hii ni ya Mwamba kwenda kumpeleka ubibie kwa wazazi wake ili kumtambulisha, kisha process nyingine zifuate za kuhalalisha kuwa pamoja penzini. Baada ya masaa mengi ya kuwa barabarani, hatimaye jioni hii wanafika nyumbani kwa wazazi wa Mwamba, na mama kafurahi kinoma kumuona mwanaye na kisha kutambulishwa kwa mkwewe mrembo kwelikweli, bibie Jenny. Sasa bwana, ikawa zamu ya baba kumuona mkwewe, lakini baba kapata mshtuko mkubwa kuambiwa huyu ndo mke mtarajiwa wa mwanaye na anatarajiwa kufunga ndoa hivi karibuni. He? Wait, mbona kama huyu binti namjua hivi? Familia nayo ikashtuka kinoma kuona mbona kama mzee na mashaka hivi. Lakini mzee akasema labda huenda yeye mwenyewe amechanganya faili, maana kila kimtazama huyu binti ambaye ni mkwewe anamfananisha na rafiki yake miaka ya zamani huko alikuwa anaitwa Adaline Bowman. Sasa kwa kuwa huyu binti anaitwa Jen, so hawezi kuwa Adaline, maana kama angekuwa ni Adaline rafiki yake wa zamani, basi angekuwa kishazeeka kwa sababu ni miaka mingi imepita tangu wapotezane. Basi bana, hilo nalo likapita, wakamkaribisha ubibie kujoin the family. Lakini mzee huyu bado akawa na mashaka sana na huyu binti, imekuwaje, mbona kama kuna vitu havielewi hivi kwa huyu binti? Ikabidi kwanza tie vyombo kichwa kikae sawa, maana anaona mapicha picha hivi kwa huyu binti ambaye ni mkwewe kwa mwanaye, haielewielewi mzee. Sasa bana, mzee akajikuta anamkumbuka sana Adaline, mwanamke aliyempenda sana miaka mingi iliyopita. Ikamjia sura yake siku ambao walikutana kwa mara ya kwanza, wakati yeye bado ni barobaro na huyu binti akiwa ni kigori kabisa. Lakini sura ya Adaline ukitazama vizuri inafanana sana na huyu binti ambaye ni mkwewe mzee, alikuja kutambulishwa na mwanaye ambaye anaitwa Jenny. Yaani ukitazama vizuri wanafanana kinoma. Hili kazidi kumchanganya mzee, maana yeye na huyo Adaline walikuwa wapenzi na walipendana sana, lakini siyo nini kilitokea na huyo binti akawa amemkimbia huyo mzee na hawakuonana tena. Sasa baada ya miaka zaidi ya 50 kupita, leo anamuona mtu kama yule Adaline, sura, rangi na kila kitu wanafanana kinoma, lakini cha kushangaza, mbona hajazeeka huyo binti kama ni yeye kweli, na mbona kabadili jina, haitwi Adaline anaitwa Jenny, imekuwaje hii? Mzee akaona labda yeye ndo amefikia ya vibaya, sifukwe makaburi, maana huyu binti tayari ni mke mtarajiwa kwa mwanaye kwa sasa, so atulie tu. Na upande wa pili, Mwamba Alice yeye ndo akawa anaendelea kujipakulia minyama na kujilia mema enchi kwa ubibie taratibu. Hapa sasa bwana, hii leo asubuhi nyumba nzima wakatoka na wakawaacha hawa wawili tu, baba yake Mwamba Alice na mkwewe bibie Jenny, na wote wakawa wamesepa, wamewaacha hawa wawili nyumbani. Patamu hapo. Kumbuka huyu mzee bado anamfananisha fananisha huyu binti na ex wake, ujue sema tu ndo vile amekausha kwa sababu bado hajapata uhakika. Sasa wakati wa maongezi maongezi, huyu mzee kuna kitu anakiona kwa ubinti na kinamstua kinoma. Anaongeza kasi ya kumtilia mashaka huyu mkwewe kuwa isije ikawa ni ule ex wake Adaline, na akiangalia angalia mbona kama mzee akaona, wewe usintanie bana, hapa kuna mchezo unachezwa ujue, na yeye atakuchezeshwa tena kwenye chungu kimoja na mwanaye wa kumzaa, maana huyu binti ni mke mtarajiwa wa mwanaye, lakini ni kama ex wake pia huyu mzee, so ikawa inamchanganya kinoma. Hatimaye kumbukumbu za mzee zikarudi mazima, na akamkumbuka Adaline kipindi kile kuna kitu kilimkuta, na leo amekiona kwa ubibie. Sasa kamchanganya pale, mbona kilimkuta Adaline na leo anakiona kwa ujeni ambaye ni mkwewe.
anakumbuka kwamba Adaline aliwahi kujikata na kipande cha mti ambacho kilimuumiza mkononi vibaya, na yeye mwenyewe ndiye ambaye alimshona pale mkononi hadi picha kumbukumbu wanayo. Sasa ile alama pale mkononi kwa Adaline ndio leo ameiona kwa binti ambaye ni jeni ambaye ndio mkwewe kwa mwanae. He, sasa inakuwaje ujeni afanane kiasi hiki na Adaline? Hadi alama ya Adaline iwe pia kwa jeni, alafu jeni awe jeni asiwe Adaline, na Adaline asiwe jeni wakati jeni anafanana hivi na Adaline? Mbona kama inastusha hivi? Na hata kama Adaline labda ningekuwa ndo huyu jeni, mbona bado yupo kijana vile vile wakati miaka mingi imepita zaidi ya 50 na huyu mzee kishazeeka, alafu Adaline awe jeni alafu jeni awejezeeka? Hii inachanganya kinoma. Yo, hiyo mtafute mtafute sio kawaida humo ndani, kama ambavyo wewe ungeweza kuzani. Hii ni binge bilinge ya kiroho, nafsi na mwili. Mapicha picha na vuruga kinoma. Imekuwaje binti ambaye ametoka na mzee miaka 60 leo aje toke tena na mwanae huyu mzee akiwa bado na muonekano ule ule the past 50 years, yani hajezeeka? Inakuwaje hii? Ni noma sana. By the way, huyu binti kuna siri nzito sana ambayo inazunguka maisha yake na imejificha, na amekuwa anafanya hivyo kwa maana hamwambii mtu yoyote, sio Ali, sio boyfriend wake mpya, wala sio babake Alice ambaye kipindi kile pia alitoka naye. Yani wote hawa hakuwapa hii siri. Mtu pekee ambaye anafahamu hii siri ni binti yake wa kumzaa, ndo anaijua hii siri. Na huyo binti wake ndo huyu. Yes, huyu ndo binti wake kumzaa, lakini pia ukimtazama kama hivi unaona pia na yeye ameshazeeka. Lakini mama yake huyu mtoto ndo huyu binti Adaline au jeni pia. Sasa ukashangaa mbona imekuwaje? Yaani mtoto amezeeka alafu mama yake yupo kijana. Sasa hiyo ndo siri ambayo huyu binti Adaline amekuwa nayo kwa zaidi ya karne moja sasa, na hakuna mtu ambaye anajua zaidi ya huyu mwanae pekee. Sasa kutaka kujua hiyo siri ambayo inafanya yeye kuwa hivi miaka yote hiyo, na je, uhusiano wake na Alice utaendelea au kitumbua ndo tayari kimeshaingia mchanga kama kija kugundulika kuwa ametoka na wote wawili, yani mwamba na baba pia? Hebu utafute huo mzigo uweze kumalizana nao. Unaitwa The Age of Adaline. By the way, kwa wapenzi wa filamu zenye kuhusisha science, basi hii haitowasumbua wala kuwakera, cause ina science kadhaa ambazo ukiwa makini sana mwanzoni mwanzoni kabisa mwa mzigo kuna utazama, basi utagundua kile ambacho kiko nyuma ya huyu binti na kwa nini kimemkuta hiki ambacho kinamkuta, kwa maana hazeeki. Na hata kama pia hauna mapenzi na mizigo ambayo ina science, hii pia haiwezi kukusumbua kwa sababu ni science flani poa, haina zile fiction zenye kuboa kwa watu ambao hawapendi science fiction. Na uzuri pia huu mzigo umebezi zaidi kwenye romance, and of course ina fantasy pia, lakini again ni zile fantasy and fiction ambazo haziboi, yani science ambazo haziboi, yani zipo vizuri kwa mtu ambaye hana mapenzi na mizigo ya namna hiyo. By the way, super performance pia kwa bibie Blake Lively ambaye amecheza kama ndo Jenny na upande pia ndo Adaline. So lovely kikweli, kwa namtazama amefanya vizuri sana kwenye mzigo. And what more can I say zaidi ya kuambia shukrani sana kama tayari umesha subscribe YouTube channel yetu kama Fahamu Media, ama kuja kutufollow Instagram kama Fahamu Movies. Na kama tayari umeshatazama mzigo, basi tuambie unaonaje, maana upatie max ngapi? Ni big yes au big no? Niambie kwenye comment. Kama bado pia hujatazama, basi pia unaweza ukautazama ama ukaufuata ama ukautafuta mzigo na ukautazama, kisha ukatuambia unaonaje. Mapicha picha haya na burudani nzima kwenye upande wa video imemixiwa na mwamba Mr. Pro. Sauti ni yangu mimi, the one and only Rahul Pange Pange Junior. Instagram natumia kama Abrahul Dabo na scores chini zile. Oh yeah.